uwe na fikira tofauti na zile ambazo ulikuwa nazo. Wewe ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Waliokosea kuolewa ni wengi. Walijikuta wako mikononi mwa Boko Haramu, anamtwanga ngumi kila siku, anamtukana kila siku. Wakajikuta wako mikononi mwa Alshababu, halina huruma. Awe mjamzito asiwe mjamzito anaambulia vitasa. Wako wanaume wengi wa hivyo. Waliokosea kuoa ni wengi. Wameoa tu mama tuvuvuzela, tukianza kupiga makerere mule ndani hawalali. Anasema mbahati mbaya iliniangukia. Hanywi sumu mtu, hajinyongi mtu, wala sifanyi chochote. Haya ni mambo ya kawaida katika ulimwengu huu. Amen. Kwani muulize jirani yako, umeanza kuishi mbinguni? Kama unaishi duniani hapa kwenye mateso, unafikiri shetani atakuacha wewe shemeji yake? Wewe ni mjomba wa shemeji, kwamba shetani ni ndugu yako. Akuhurumie wewe. Atakupa stress za kila namna. Ataandaa watu wa kila namna ili wakupe stress, lakini usistressike. Haleluya. Hamuna hata yani hapo useme hakuna atakayepata stress hapa. Walioahidi kunisomesha wameniacha. Walioahidi kunisaidia wameingia mitini. Walioahidi kunioa wamegeuka. Walioahidi kufanya hiki sawa, walioahidi wameingia mitini. Mungu wako yuko hai, atakuandalia njia zingine. Usijirimiti kwamba mimi ili nisome lazima shangazi, ili nisome lazima mjomba, ili nisome lazima nani. Haiwezekani. Usimulimiti Mungu. Wamenifukuza kazi, kwa hiyo mimi kuisha sasa. Kuisha kabisa sasa. Mimi kuisha kabisa. Nini? Wamenitimua kazi, sasa mimi naenda wapi? Mimi kuisha kabisa. Umesahau. Ulienda kuomba kazi ukiwa jitu zima. Ulifikaje hapo sasa kama kuisha kabisa, kuisha kabisa? Ulifikaje mpaka ukaprai kazi, mpaka wakakupa? Huyo Mungu aliyekuwezesha kupata kwenye hiyo kampuni, kwenye hilo shirika. Tena wakati mwingine Mungu amekuepusha mapema. Yawezekana kuna zali mbele. Yawezekana kuna zali la kuibiwa na kufirisika. Yawezekana kuna zali ambalo lingekumaliza wewe. Balikweza. Mungu ameamua kutoe mapema. Shida wanadamu tunaona hapa, tunakuwa na akili za kuku wakati mwingine. Unajua kuku ni kiumbe cha ajabu sana. Kuku gari likipita anaamini litamzuia kwenda kwao, kwa anasema kabla halijafika lazima nivuke. Nikichelewa kuvuka ili gari litanizuia kwenda nyumbani. Hajui kama gari ni kitu cha kupita kama mshale sha. Nafasi ipo tu kuku kuvuka salama. Yeye yuko tayari apingane na gari, mwisho na kanyagwa naro. Hofu itanizuia kwenda nyumbani. Yani akili yake yote ni finyu inaangalia hapo. Kama wewe unavyofikiri, yani unaishi kwa sababu ya kibarua ulicho nacho, unaishi kwa sababu ya mtaji ulionao, unaishi kwa sababu ya vile unaishi. Kwa hiyo hivi vitu vikipotea na wewe utakumepotea. Acha kujidanganya. Mungu ana njia nyingi za kukufanya wewe ukasurvive. Hao walio kufanyia mtima nyongo leo ndio watakao kuja kukupigia magoti kuomba msaada. Hao ambao leo wanakutimua kazi, wamekuundia mazenge na nini ili usiendelee na kazi, ipo siku watakukuta wewe ni bosi. Watasema jamani, tukumbukane, tulikuwa wote, tulikuwa tunasali wote morning glory, tukumbukane. Na kuomba chonde chonde, usijukalipa kisasi. Kama kuna nafasi ya kazi mpe, kama kuna namna mpe. Usiseme sasa huyu, barikiwe mama. Usema sasa huyu ndio walionifanyia vituko, ndio walionifanya nifukuzwe. Ndio hapana. Kukufukuza kwao ndiko kuliko kufanya upate nafasi hiyo. Kukutimua kwao ndio walio kufanya ujenge. Niliwahi kusema siku moja hapa, watu wakasema, "Oh, unajua na wewe mchungaji na maneno makali." Nikasema, "Mwenye nyumba anayekulea kama mtoto hana tofauti na mchawi." Barikiwa rafiki yangu. Mwenye nyumba anayekulea kama mtoto
hana tofauti na nani? Na mchawi. Anaroga akili zako na fahamu zako zisiwaze kununua kiwanja, zisiwaze kujenga. Mimi nawapenda wenye nyumba ambao wanakuja kuchungulia mpaka mboga uliopika, kwamba umepika samaki, pango bado. Ananinyanyasa, hakunyanyasi. Anazindua ufahamu wako, barikiwe mama. Anazindua ufahamu wako upate akili. Wewe unakaa miaka yote, huu mwaka wangapi unataka jengo? Kisa unalelewa kwenye nyumba za serikali. Hawapandishi kodi, hawawasumbui, hakuna pesa za kupaka rangi, hakuna pesa za nini. Nyumba lenu limekaa utafikiri magofu ya Bagamoyo, umebweteka humo. Siku moja nikasema, yani mshukuru sisi wengine hatupatagi nafasi za juu serikalini. Mimi ningezipata hizo nafasi, watu wangeisoma namba. Haiwezekani kabisa. Wewe umewahi kuyaona majengo? Nitaka kusema wanayokaa polisi wasije wakanikamata. Yaani nitaka kusema wanaoishi wafanyakazi wa serikali. Sijataja mtu mimi hapa, sijataja. Sijataja. Nilitaka kukosea lakini nimejisaisha, nimetengua kauli. Umewahi kuyaona majengo ambayo wanakaa wafanyakazi wa serikali? Wewe usiende mbali, zunguka tu hapo, nenda pale kwa nani hapo. Wanayokaa, sijawataja watu. Kaangalie mijengo yao, utafikiri migofu. Michafu. Halafu watu wanatoka humo na suti. Okay, unawauliza, hivi wote mnaokaa hapa, serikali imewapa jengo bure. Mnashindwaje kuchangisha na 5,500 mnunue rangi mpake? Sasa hiyo sio nyumba yetu. Unaishi humo mwaka wa 20. Jengo la serikali. Serikali ni nani kama wewe ndio sio serikali? Wewe ndio serikali mwenyewe. Chijichangeni. Hivi ya migorofa huwa hainaga viongozi, haina kamati, haina wanaosimamia ujenzi wa nani mijengo hiyo? Wanashindwaje kununua wapake rangi? Ni vile tu sina simu ya Makonda. Ningemwambia rafiki yangu, ebu wachangisheni hao. Kama serikali wachangisheni hao. Wanalala bure, wanashindwa kupaka rangi. Sijamtaja mtu. Ndio mwanze kusema alisema. Sijasema mtakuwa wa mbea. Amen. Amen. Hey, ukipewa kitu kitunze. Umepewa kagari ka serikali, katunze. Umepewa kichochote kitunze, ndio cha kwako. Wewe ndio serikali. Maangalia jirani yako. Kiona anabadilika huyo, muulize unaishi unakaa nyumba ya nani? Hii, hata kama mtu amekupangisha nyumba, itunze. Wewe fanya vizuri. Yawezekana yeye hana nini, yuko mbali, wewe uko pale. Siku nyingine akute tu karangi kamependeza. Ah, ulipaka rangi. Ah, ya, niliona kanyumba ketu kang'ae. Hasa kwa sababu tumepanga ndio minyasi mpaka mlangoni, ndio uchafu, yani vitu umechafua rangi za watu, una mitoto michafu kila nini na siliba humo, huwezi hata kujali eti kisa tu nyumba yako panga. Ndio maana mimi napenda wale wenye nyumba makatili. Wanakupa akili. Mwenye nyumba ananinyanyasa? Hapana. Sema mwenye nyumba ananipeleka chuo. Anataka akili yako izinduke. Ufanye vitu vya maana. Kwa hiyo hao wanaokufanyia vibaya, wengine ndio wamekuandalia njia za kutoka. Haleluya. Wanafikiri wanakukomoa, wanafikiri wanafanyaje, lakini ndio wanakusaidia. Niliwapa mimi ushuhuda. Niliwaambia kilichonifanya mimi nikasome ni maadui zangu. Walienda wakanichongea kwa mamisheni, wakasema huyu mahubiri yake akihubiri kanisa siyo linafanyaje, ana mahubiri ya ajabu. Wale wazungu wakasema, Mgogo anataka kuharibu kanisa. Wakasema yani hafai kabisa. Hasa wazungu hawafanyi vitu bila kufanya utafiti. Wakasema ngoja tuone. Wakasikia na mkutano mahali. Wakasema ngoja tumfuatilie huko huko. Wakaja na kadaftari na karamu, waandike makosa ya kunifukuza. Na bahati sijui nzuri mbaya, siku ile nilikuwa na kichwa kigumu kweli. Sinajuaga vichwa vya Mgogo. Kuna mikutano mingine nakuwa na kichwa kinaitwa mchina.
yani ndio kichwa cha mahubiri mchina. Kuna kichwa kingine niliwahi kuhubiri mahali mpaka mchungaji mwenyeji akasema ah, huwezi kubadilisha. Nilikuwa na kichwa kinaitwa msukule party 2. Niliwahi kuwa na kichwa hapa kanisani hapa, wale mnaokumbuka, tulikuwa na kichwa kinasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Imo yote kwenye mitandao, weka Google tu mabanzi yanayogeuka kwa furniture, injili hiyo inashuka. Iko pale, utawaona hapo akina Mgogo. Sasa ni kama nahubiri. Siku hiyo nilikuwa na kichwa kinasema barikiwe sana dada, barikiwe sana. Nilikuwa na kichwa kinasema uzuri wa Yuda. Yaani Yuda huyo huyo Iskarioti, uzuri wa Yuda. Wale wazungu wakasema ya kosa la kwanza. Uzuri wa Yuda. Yuda na mazuri kweli. Nilifundisha siku ile Yuda wa Biblia badala ya Yuda wa mapokeo. Unajua kuna Yuda wawili. Yuda wa Biblia ukimfundisha yule utampenda. Yuda wa mapokeo ndio huyo watu wote wanasema Yuda mbaya, alipenda pesa, alinena na nini. Huyo ni Yuda wa mapokeo. Yuda wa Biblia ni yule ambaye hata zile pesa hakula, alirudisha. Yuda wa Biblia akajuta, akachukua vile vipande akavirusha hekaruni, wazee wakavichukua wakanunulia konde shamba la kuzikia wageni wanaokwenda kuhiji huko. Huyo ndio Yuda wa Biblia. Yuda wa Biblia aliyeona makosa yake, aliyejuta, aliyetubu toba iliyovuka mipaka. Sijawahi kuona mtu anatubu anakufa. Sijawahi kuona duniani hapa kuna watu wanaomba msamaha anaanza na neno basi yaishe basi. Lakini Yuda wa Biblia alitubu mpaka alikufa. Huyo ndio Yuda wa Biblia. Nilipomaliza kuhubiri, yule mzungu akasema ya kumbe nimesoma Biblia miaka yote nilikuwa sijamuelewa Yuda. Akasema leo nimemuelewa Yuda. Watu wanakusema vibaya kumbe wawakwele. Tunakupeleka chuo. Wakalipa miaka yote mitatu. Nimesoma degree ya kwanza. Sikulipa hata senti. Kipindicho tunalipa mwaka mmoja milioni mbili. Milioni sita zikalipwa kutokana na wabaya wangu waliokwenda kunichongea. Kumbe wanajaza fomu za mimi kwenda chuoni. Wakati mwingine mabaya hao wanaofikiri wanataka kujaza stress kwako, wanataka wakupe msongo wa mawazo, wanataka wakusumbue. Hawajui hiyo yote wanaandaa daraja la wewe kuvuka kwenda ngambo nyingine. Wao wanafikiri wanakukomoa, kumbe wanakujengea mazingira ya wewe kutoka, ya wewe kwenda mbali. Acha msongo wa mawazo, acha msongo wa mawazo kwenye kichwa chako, maana Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko mawazo yanayokuumiza, kuliko vitu vya kukatia tamaa. Deni lako haliwezi kuwa kubwa kuliko Mungu. Huyo mume wako hawezi kuwa msumbufu, aweza akamshinda Mungu, atambadilisha. Huyo mtu anayekusumbua hawezi kusimama kwenye nafasi ya Mungu. Mungu ni mkuu uliye naye. Biblia inasema Mungu aliye upande wetu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Mungu aliye upande wetu anatisha. Mungu uliye naye anatisha. Tikisa jirani yako, mwambie Mungu uliye naye anatisha. Mwambie Mungu uliye naye anatisha. Shika mkono wake, nyenyuka naye huku kimwambia Mungu uliye naye anatisha. Mwambie leo nataka nimwambie huyo Mungu uliye naye aweze kutunza maisha yako, aweze kukulipia madeni, aweze kukuondolea stresi, aweze kubadilisha maisha ya mume wako, maisha ya mke wako, maisha ya watoto wako wanaokupa stresi, aweze kumkamata bosi anayepanga kukufukuza. Matokeo yake ndio upandishwe cheo. Abadilishe mtazamo wa bosi wako, mtazamo wa biashara yako. Mungu aweze
kufanya kitu. Ebu muombe jirani yako kwa mzigo. Muombe kwa mzigo. Omba kwa ajili yake. Mungu aweze kuwa pamoja naye. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayetujali. Wewe ni Mungu unayetuheshimu. Unatuwazia mema. Umewaza mema juu ya maisha yetu kila wakati. Tumefika mahali wakati mwingine tumekata tamaa. Tumefika mahali wakati mwingine tunawaza kufa. Tunawaza kujimaliza. Tunawaza kunywa sumu. Tunawaza kuondoka. Tunawaza kutoka. Tunawaza taraka. Tunawaza kwenda mahali. Ee Yesu, upo Mungu wetu mwenye nguvu. Hujawahi kutuacha. Siku zote uko pamoja nasi. Zitetee biashara zetu. Tetea kazi zetu. Tetea maisha yetu. Tetea ndoa zetu. Tetea watoto wetu. Tetea viongozi wetu. Tetea e Jehova. Maana peke yetu hatuwezi. Akili zetu zimekata tamaa. Akili zetu zimekota. Tunafikiri deni litatua. Tunafikiri deni litatumaliza. Tunafikiri deni hili ambalo tuko nalo hatuwezi kulilipa. E Baba, watetee wote wanaodaiwa, walio na madeni, wafungulie njia ya kulipa madeni. Huyo anayetusikiliza, Yesu, fuatilia maisha yake. Anafika mahali amekata tamaa, amekata tamaa. Mwinue tena, mwinue tena, mwinue tena. Inua biashara yake, inua miradi yake, inua familia yake. Yesu, kamtetee, kamtetee. Wewe mtetezi wetu uliye hai. Tuko kwako Bwana. Tuondolee msongo wa mawazo. Tuondolee msongo wa mawazo. Baba, fanyika faraja katika maisha yetu. Twasema twasema twasema.